Girigiri, naikiria mheshimiwa. Neli. Haya. Neli akitoa yake, this is 50. Choroge nawe mheshimiwa. Jiroge ni mnatawa huyu mno. Nimekite campaign snake. Na nimemwekea pesa 250,000. Tusikosane kunini. Hii tikuwe ni kama unanieka maneno kwa mdomo. Haya. Hii ni 50 cash. Lakini kabla afike nyumbani. Tukaha Jiroge kai, kai, kai. Kai. Ke daddy. Ui, tupe tuke tamokere isi ya. Thimo ine yaku ure. Thino. Thimo ine yaku nuwe kiri wogiri magana meri ma 50. Na isi hiri. Nesi ya mogi ino kamo kole kutri hiri. Waibo mweshimiwa. Ame tuletea 300,000. Mpigieni makofi mazuri. God bless you. James, this is good. Tunambiango kwamba mtu ni watu. Ukiona watu, ukiona umejaza hii hall, tunamini kwamba we ni mtu wa watu. Na mimi personally nakushukuru sana. Amenishika mkono sana nikiomba kiti ya ukambani. Na alikuwa ananiendesha. Na at some point, karibu achome kwa sababu yangu. So namshukuru sana na nitazidi kusimama na wewe. Asanteni, Mungu awabariki. Imagine mtoto kwei huri ya. Agadhi weda getika abaini atigete siya kwao. Kyo asi na wu. Leke gwine. Joke. Joke. Haya. Tuna mweshimua moju ube. Uka. Alufukia. Uka. Natakati kaya simua alio the man agwa ono neri agwa. Haya. Neri wa mami. 50,000. Duke. Guy, we were 50 higher. Hey, they go and bushy the mono, Mr. Pony Rogaji got the bushy. Gatagati guys, more a man, Nagua, no, Nariagua. Luruago, Caduagua. It's a dog with an agate. Aguire gyokaja ICM. Ne girida tu. Ah, oi dani. Dani shoka mosie. Oi dani ko ni ria dani. Oi uka. Alufukia. Uka. Gatagati ka esimwa ario the man agwa ono ne ariagwa. Haya, neri wa mami, 50,000. Duke, guy. We were 50, haya. Hey, ne kwa mbushi le muno, Mr. Pone Rukaji, gata mbushi. Gata kati kaya simu ara mana kwa ono, neri ya kwa. Liru wa kwa kadu wa kwa. Ndira wa kuita na gete. Aguire gyokaja ICM. Patuare de moa yo akena kuaru abe otoke oso. Otoanya kanida. Oi. To dire na kona gani agaruya ni turame aru ni ndari kia kihinda ya usaka ya. No thubukia dikagwa. No thubukia dakagwa ni tukwende te karuya. O no emurura ni njui thini wa thi utari ngoro uyu. Uyu tukwara yo tukoga tiriri. Aizima ni makunyaga he ma security ma moa simana makunyaga mudu. Tukaugati koe mudu anakunyu agato nya state house ne mwana uyu na ni arehe girithate urute zero ne girithatu ah oi dani dadi shoka mosie oi dani ko ni ria dani oi dani dadi shoka mosie Oi dani ko wori ni ugeni oya ta ko na dika na kigomo ora ikigomo ruiru wega na muthuri uyu ni arehera Njoroge James uka no arehero ni thoguo daddy mongus properties ni akurehera 50,000 Kenya shillings ora ikigomo ruiru wega ngai akurathimi uka mesta kugi kumenyithania na andu aya we weka mikono yako vizuri pigia huyu mzee makofi mazuri ah
Weka vizuri. Oya mokogo. Oya. Hurira mudhuri urohiru wega. Mudhuri yetago Mr. Gogi. Kana faith base. Semeni faith base. Karibu sana mpendwa. Na Regina wa anga ni na huyu ni mamangu. Oye watako Regina wa anga ni me? Sikiliza. Mutige dhikiririe. Rigu yu nake yetago Mr. Gogi. Mr. Gogi yetago faith base. Ogedhia haha bere. Heite taisi. Nona isi? Sia kaguo na itada na idosia oturaiti. Na mudhulio nwe mwende kukuturi. Tiki kinyanya. Ado makiri rekono wongu tutagete muno. Na neyo katodo joroge ni murata wake. Na mudhulio ni murata wa JCM. Na neya tumira joroge 30,000. Na aini mohure mudhulio rohiru wega. Niko thondeka handu hega turi ukaga na tugakora turi yetere. Na ke wetago Bogwa boss. Niki Bogwa boss yekaga. Uyu nake edagia tajiri gas. Ugai tajiri gas. Maruta kana mzee wetu mzee Ilegi uri auka kanitha gwitu. Aya Joroge. Niko tumeirwo ngiri 50 ni mzee Ilegi na ke uyu watumwo ni akuongerera 5,000. God bless you. Haya. Haya. Turieni.